Hakika sisi anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hakika tumekuteremshia kitabu kilichofungamana na haki. Kwa hiyo kama unataka kumwabudu au kutekeleza amali yoyote, mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala kama unataka radhi zake. Allah vile vile anasema waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Lakini hizo zita ondokea patupu, itakuwa ni habaa mansura, ni mavumbi yanayopeperushwa. Alhamdulillahil wahidil ahad alfardis samad subhanahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu yuhibbul mukhlisina as-sadiqin wa yakrahul munafiqina al-mura'in الذين يقولون ما لا يفعلون ويظهرون خلاف ما يبتنون وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها خير من عبد الله حق عبادته مخلصا له الدين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين طهروا أنفسهم من النفاق والرياء فعاشوا في الدنيا سعداء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والجزاء فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الإخوة المؤمنون أخلصوا أعمالكم لله سبحانه وتعالى يقول رب العزة والجلال وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Ndugu zangu ni katika imani, hebu turudie tena kwa mara nyingine kukumbushana juu ya masala ya ikhlas. Ndugu zangu ni ikhlasi ni ibada ya moyo ambayo ni ya msingi kabisa. Bila ya ikhlas, ibada zote ni habaa manthura, hazina maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nasema wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa, hatukuamrisha waja wetu isipokuwa ni kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kumtakasia ibada na utii.
bila kumchanganya na kitu chochote, bila kumchanganya na matamanio ya nafsi, bila ya kumchanganya na riaa, bila ya kuchanganya na unafiki, bila ya kuchanganya na mapenzi ya dunia na tamaa za kidunia, hudhudhu nafsi. Hii ibada ikiepukana na hayo, ikitakasika na hayo, basi inakuwa ndio ibada khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Hunafaa katika hali ya kumtakasia, katika hali ya kutakasika kutokana na aina zote za shirki na aina zote za riaa na mingineyo katika hudhudhi nafsi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Hakika sisi, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba hakika tumekuteremshia kitabu kilichofungamana na haki. Kwa hiyo fa'budillaha, ewe Muhammad na wafasi wako, fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, muabudu Allah, tekeleza aina yoyote ya ibada na ya taa katika hali ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ala lillahi ad-dinul khalis. Sikilizeni, hakika ibada iliyotakasika, taa iliyotakasika, taa iliyokuwa safi, ndiyo ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ibada zingine kinyume cha hivyo ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo kama unataka kumwabudu au kutekeleza amali yoyote, mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala kama unataka radhi zake. Waqala jalla wa ala, qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Sema, hakika Allah peke yake ndiye ninayemwabudu katika hali ya kumtakasia dini, katika hali ya kufanya ikhlasi katika ibada yangu, katika dini yangu. Kwa yasema, waambie hao wapinzani wako, maadui, makafiri, fa'budu ma shi'tum, abuduni munavyo vitaka, abuduni muvipendavyo. Fa'budu ma shi'tum min duni, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusranu mubin. Waambie kwamba hakika wale waliopata hasara ya kweli sio wale waliofilisika duniani, sio wale waliopata mali, waliokosa mali hapa duniani, sio wale waliokosa vyeo hapa duniani. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, hakika waliopata hasara ya kweli ni wale waliozitia hasara nafsi zao, wa ahlihim, na familia zao, na watu wao na watoto wao, yaumal qiyama, siku ya kiyama, ambao watajikuta wao wenyewe wamepata hasara. Lakini sio wao wenyewe, bali hata watoto wao, bali hata familia zao, hawakuzilea, hawakuziongoza maongozi ya kuweza kuzifanikisha, kuweza kufanikiwa siku ya kiyama. Kwa hiyo hata mwanao kama utamlea, ukamsomesha, ukampa mali, sijui ukampa urithi au nini, kama hiyo mali haitamsaidia, haitamuongoza kwenda kufanikiwa huko siku ya kiyama, hakika umemtia hasarani. Wewe mwenyewe ukitajirika, ukiwa katika hali ya
fahari na vyeo hapa duniani. Lakini ukikosa mafanikio ya siku ya kiyama, Allah anasema ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Jueni hiyo ndiyo hasara iliyokuwa bayana, iliyokuwa wazi. Lakini sisi vipi tunaona hasara? Ni kwamba ukiwa katika maisha ya dhiki, katika maisha ya umaskini, huna mali, basi ndiyo hasara. Lakini hakika ya hasara ni ile ambayo itamkuta mwanadamu yeye na familia yake, akakosa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amali, ndugu zangu, zimegawanyika katika aina tatu. Ibada zimegawanyika au amali zimegawanyika katika aina tatu. Aina ya kwanza, at-ta'atu, ni ta'a. Hii ta'a lazima iwe imeambatana na nia. Ikiwa ni nia nzuri, ikiwa ni nia safi, ikiwa ni nia ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali hii itakubalika na faida yake itakuwa ni kubwa hapa duniani na huko akhera. Kwa hiyo amali ya taa lazima iambatane na nia. Na nia yenyewe, ayanwi ya ibadatallahi ta'ala la ghair, akusudie kutafuta radhi za Allah, akusudie kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo katika amali yake. Fa inna waria'a au nifaq au aljah au ghaira dhalika min hududhi nafsi swarat ma'siya. Ta'a, amali ya ta'a, amali ya ibada, akinuia mwenyewe ria au maslahi au chochote katika mambo ya kidunia, basi taa ile inageuka kuwa ni maasi. Ndio Mtume akasema innamal a'malu binniyat, hakika ya amali zinazingatiwa na kuhesabiwa na kulipwa kwa misingi, kwa kulingana na nia za wale waliotenda amali hizo, ndio zinalipwa ibada. Kisha Mtume akatoa mfano, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye hijra yake, maana hijra ni ibada, kiwa unakusudia kwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale waliokuwa wakihama kutoka Makka kwenda Madina kumfuata Mtume, kumfuata Allah na mtume wake. Anasema Mtume, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye hijra yake, safari yake ya kuhama, kuacha watoto wake na familia yake na taabu zote akazipata, anakusudia kwenda kwa Allah, kwenda kupata radhi za Allah na mtume wake. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake huko kutahesabiwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na hivyo atalipwa kwa mujibu wa kuhama kwake, kwa mujibu wa hijra yake. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au limra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, ambaye kuhama kwake na safari zake na taabu zake amekwenda kwa ajili ya dunia anayokusudia kuipata, maslahi ya kidunia, au kwa ajili ya mwanamke anayekusudia kumuoa ambaye kahama pamoja na Waislamu, basi pamoja na taabu zote hizo alizozipata na matatizo na nini, basi hijira yake itahesabiwa kwa mujibu wa nia yake, pamoja na kwamba kwa dhahir inaonekana hii ni ibada kama ibada za wengine, na taabu alizozipata ni kama walizozipata wengine, lakini nia yake ni kinyume na malengo anayokusudiwa kwa hijira hiyo, basi yeye hatoambulia isipokuwa yale aliyoyakusudia, isipokuwa ile dunia aliyoikusudia katika ibada ile. Kwa hiyo ibada inaweza ikabadilika ikawa maasi kwa mujibu wa nia ya yule mwenye kutekeleza ile ibada.
Aina ya pili ya amali ni almubahatu. Amali zilizokuwa za mubahi. Amali zilizoruhusiwa ambazo zinafanywa na watu wote bali hata na wanyama. Mfano kama kulala, mfano kama kula, mfano kama mambo mengine yanayofanywa na wanadamu. Hizi amali hizi zinategemea nia, zinategemea yule aliyozifanya. Kama atafanya amali bila kuleta nia, basi itabaki ni amali ya kawaida. Itabaki ni kitendo cha kawaida ambacho hakimletei thawabu zozote. Lakini kama ataweka nia katika kufanya kitendo hicho, mathalan katika kulala, alale mapema ili aweze kuamka usiku kutekeleza ibada ya kiyamu laili. Au mfano wakula, akala ili apate nguvu aweze kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, basi Allah atamuandikia kwa nia yake, itageuka kuwa ibada. Amali ambayo ni mubahu inaweza ikabadilika ikawa ni ibada wakati wa kutekelezwa, muda wa kuwa mwenyewe ameweka nia nzuri ambayo inakubalika katika ibada. Lakini watu wengi wanapata hasara katika amali kama hizi. Tunafanya tu, tunavaa, tunakula, tunalala, tunaamka bila nia yoyote, bila kuweka nia yoyote ambayo inaweza kumbadilishia amali yake ile iliyokuwa mubah ikawa ni ibada. Aina ya tatu ya amali ni maasi. Fala tataghayyaru an mawdi'iha biniya. Maasi hayabadiliki. Mtu hawezi kufanya maasi, mfano akaiba mali au akapokea mali ya riba kwa njia akapokea riba, alafu akaweka nia ya kujenga msikiti, mali ya khair, akafanya amali ya khairi kwa mali ya haram, ile nia haiwezi kubadilisha amali hiyo ikageuka pengine kuwa ya khairi. Wanasema wanazuoni, fa inna, yani kunuia khairi katika amali ambayo ni ya haramu inakuwa ni shari zaidi na zaidi. Kwa hiyo aina ya tatu ni amali ambayo ni ya haramu, ni maasi. Hii haibadiliki, inabaki kuwa ni maasi. Bali ukiibadilisha kwa hila, ukataa kuifanya ni amali ya kheri, inazidi kuwa ni mbaya zaidi na ni shari zaidi. Haiwezi ikabadilika. Hizo ni amali tatu. Sisi tunayokusudia ni amali ya taa. Amali ya taa, ndugu zanguni, lazima iwe na nia. Nia iliyokuwa ni kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Nia ambayo ni khalis, bila kuichanganya na kitu chochote katika amali zako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kukujaribuni ni yupi katika nyinyi atakayefanya amali iliyokuwa nzuri zaidi. Qala al-Fudail ibn Iyad, amesema Fudail ibn Iyad, huwa akhlasuhu wa aswabuhu. Ahsanu amala, anasema ndiyo ile iliyotakasika zaidi na ndiyo iliyokuwa safi zaidi. Qalu ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, ewe Baba Ali, yani al-Fudail, ni ipi amali ambayo imetakasika zaidi na imekuwa sawa zaidi? Faqala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Akasema amali
ikiwa ni imetakasika, yani mtu anafanya amali hiyo anakusudia radhi za Allah, hakusudii kitu kingine, hakusudii sifa, inakuwa ni khalis. Lakin lam yakun sawaba, lakini sio sahihi, haikuwa sawa, asema lam yuqbal, haikubaliwi, pamoja na kwamba mwenyewe ataitekeleza kwa njia ya ikhlas na ukhalisi, kwamba hapa anataka radhi za Allah, natoa sadaka kwa ajili ya ibada zisizokuwa sahihi, kwa ajili ya khitma, kwa ajili ya maulidi, kwa ajili ya nini, kwa ikhlas, anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yuqbal, imekosa sifa ya nini? Sawaban, sio sahihi. Wa in kana sawaban wa lam yakun khalisan, na ikiwa ni safi, ni sawa kabisa, fanya ibada ya swala zilizosuniwa, ibada ambazo zimethibiti katika sunna za mtume, kafundisha mtume, lakini wa lam yakun khalisan, natoa sadaka lakini si kwa ikhlas, lam yuqbal, haikubaliwi pia. Hatta yakuna khalisan wa sawaban, mpaka ibada ile iwe ni khalis, ina ikhlas, iwe na sifa mbili, ina ikhlasi na sifa ya pili ina sifa ya usafi, ya usahihi. Nini? Wal khalis ma kana lillahi subhanahu wa ta'ala, na yenye ikhlasi ni ile ibada inayofanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio khalis. Lakini hii anaweza kufanya hata kafiri, anaweza kufanya kazi za kujitolea, kuwasaidia maskini, kutoa sadaka, nini, hata akisifa kwa watu. Unakuta mtu anatoa sadaka inakwenda mahali ambapo hajulikani, huyu ni kafiri, anaweza kufanya hivyo mubtadi, anaweza kufanya hivyo, fanya kazi, analala usiku, anaimba, anacheza, lakini ibada ile haikufundishwa kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kaifanya kwa ikhlas, hata kisifa kwa mtu, anaweza kufanya kitu kama hicho, haitokubaliwa. Lakini sawab, watu wa sunna, watu wa tauhidi, wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawana ikhlasi katika kazi yao hiyo, katika shughuli zao wanazozifanya, wanatafuta sifa kwa watu, wanatafuta umashuhuri, wanatafuta dunia, maslahi, wanatafuta vyeo, lakini ni watu wa sunna, ni watu wa tauhidi, na zile ibada wanazozifanya kufundisha Mtume haitoshi. Lazima katika ibada zao wawe wanamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ikipata sifa zote hizo mbili inakubaliwa, na ikikosa mojawapo katika sifa zote hizo mbili, basi ile ibada lam yakun khalisan, lam yakun ahsana amalan, haisabiki kwamba ni amal iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo amali iliyokuwa nzuri ni ile ambayo inatabikiana na mafundisho, kwamba kwanza anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kisha inakwenda kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ndugu zangu ni katika imani, Allah vile vile anasema ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Ni nani mwenye dini iliyokuwa nzuri zaidi? Ni nani mtiifu mwenye utii uliokuwa mzuri zaidi? Ni nani mwenye kutekeleza ibada iliyokuwa nzuri zaidi? Mimman aslama wajhahu, kuliko yule anayesilimisha
dhati yake, anayesilimisha nafsi yake, anayejitoa kikweli kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajhahu lillah wa huwa muhsinun, akiwa vile vile ni mwenye kufanya vizuri, ni mwenye ihsani katika ibada hiyo, katika Uislamu wake, katika dini yake. Wanasema wanazuoni, fa islamul wajhi, kusalimisha dhati, kusalimisha uso wake, kujita ikhlasun lillah, ikhlasul qasd wal amal lillahi ta'ala, ni kutakasa lengo na kusudio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ihsanu fihi, na kufanya vizuri, wa huwa muhsinun, katika amali hiyo mutabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa sunnatihi, ni kumfata mtume sallallahu alayhi wa sallama na sunna zake. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa qadimna ila ma amilu min amalin, tutaziendea amali walizozifanya, faja'alnahu haba'an manthura, tutazifanya kuwa ni mavumbi yanayopeperuka ovyo, hazina faida yoyote, pamoja na kuwa ni amali zilikuwepo, wamejitahidi, wakapigana jihadi, wakasoma, wakanini, wakajitahidi, lakini hizo zitaondokea patupu, itakuwa ni habaa manthura, ni mavumbi yanayopeperushwa. Nini? Kwa sababu wanasema, wa hiya al-a'malu allati kanat ala ghairi sunna, ni amali ambazo zilifanywa bila kufuata sunna, ni amali ambazo zilifanywa bila kufuata mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, au urida biha ghairu wajhi llah, au zikakusudiwa, amali zimefanywa si kwa kukusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala utii. Kwa hiyo Waislamu, tujihadhari na amali zetu tunazozifanya, tusidanganyike kwa wingi wa amali. Wingi wa amali hauna maana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ayyukum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kukutahinini, apate kukujaribuni, ni nani kati yenu atakayefanya amali iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo uzuri iliyokuwa sahihi, iliyokuwa akhlasuha wa aswabuha, kwa hiyo utaona kwa masikitiko makubwa hii hali inayoendelea, hali ya Waislamu kuvutana, hali ya Waislamu kuzozana, hali ya Waislamu kutoelewana katika misikiti, katika mataasisi, katika sehemu mbalimbali. Waislamu hawaelewani, wanaanza kwa misingi, kwa sura za dhahiri inaonekana wanafanya kazi, wanataka radhi za Allah, ni kazi ya Allah, inavutia, lakini wakifika huko mbele masilahi yakaanza kuonekana, nafasi zikaanza kuonekana, ndipo utakapoona wanaachana, ndipo watakapoanza kugombana. Nini? Kwa sababu hawakuwa na ikhlasi. Hatukuwa na ikhlasi, hatutaki radhi za Allah katika amali hii. Mtu hayuko tayari, sasa mimi nisiposhika cheo hiki, kwa nini, nini itanikosesha nini? Si nimefanya kazi kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nisipokuwa fulani katika nafasi fulani, au nisipotajwa, nisipojulikana, itanikosesha nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwani Allah hanioni? Kwani Allah hanijui? Mimi nilikuwa nataka hapa, nilikuwa nataka radhi ya Allah.
kama nimekosa basi bahati mbaya kuchangia, mwisho wangu ni hapa, najua Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Hilo linakosekana. Ndio unaona taasisi zinazozana, Waislamu wanagombana ovyo katika misikiti, watu hawaelewani. Nini ni ma ni hududhi nasi, ni masalih duniawiya, ni maslahi ya kidunia. Kazi inaanza ni ya Waislamu, ikifika mwisho huko, mwisho mbele ya safari, ndio wanajulikana wenyewe, hii ni ya fulani, hii ni ya watu fulani, hii ni ala. Mbona tukuambiwa pale mwanzoni kwamba kazi hii bwana mtusaidie, tunafanya kwa ajili ya Allah, lakini hii kimsingi ni ya watu fulani, kimsingi ni ya watu watakao isimamia, ni ya kundi fulani. Leo ndio tunakuja kuambiwa haiwezekani bwana, wenyewe ni kina fulani. Nani? Hatuwezi. Mizozo itaendelea, uhasama na uadui itaendelea, na Uislamu hawezi kusonga mbele. Uislamu hawezi kusonga mbele katika hali hii, katika hali ya kutoshirikiana, katika hali ya kutosaidiana, kwa sababu umoja unakosekana, kushirikiana kunakosekana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosekana ikhlas. Na ikosekana ikhlas, ria zinaingia, maslahi yanaingia, dunia inaingia. Yote hivi vinapelekea amali ya mja kuwa haina maana yote, ni habaa manthura, haileti matunda hapa katika ulimwengu huu. Kazi zetu zikiwa haziendi kwa pamoja, haziendi kwa ikhlasi, maslahi yanapatikana kwa watu maalumu, haiwezi kupatikana kwa Uislamu kwa pamoja. Uislamu ili usonge mbele, lazima Waislamu washikamane, waende kwa pamoja, washirikiane. Lakini unaona haya makundi yote yanayofanya kazi za Uislamu hayazai matunda ya kuonekana kwa maslahi ya kuweza kukabiliana na adui, yanazaa matunda tu nusu nusu, ambayo yanawanufaisha watu maalumu, lakini matunda ya kunufaisha Uislamu kama Uislamu kitaifa, au hata kama Uislamu kimkoa, kama Uislamu kitaifa, kama Uislamu kimataifa. Maana mtu anaweza kusema hata kidogo tumefanya sisi, tumefanya hivi, tumesaidia nani? Hata kidogo, hiyo haitoshi. Lakini Uislamu bado unaendelea kuwa katika hali ya unyonge. Taifa fulani naweza kusema sisi tuna vio vikuu, tunafanya nini? Hata haitoshi. Tunataka vio vikuu ambavyo vinaweza kusimamia Uislamu, kuendesha Uislamu, kukabiliana na adui. Nyinyi ni mataifa ya Kiislamu, kwa kuwa haya mataifa yana pesa mengi, yana majeshi, yana nini, haya shirikiani, basi hayawezi kukabiliana na adui wa kimataifa. Na yanakosekana kushirikiana kwa sababu gani? Kwa maslahi ya hudhuzi nafsi, vyeo. Kila mmoja anataka cheo katika taifa lake, katika eneo lake. Basi hali hiyo ndivyo inavyoathiri Uislamu kitaifa. Unaweza kusema mimi nina shule, sijui nina nini tunafanya, lakini hii shule haileti athari yoyote. Inaleta athari tu watu fulani wanasoma, inatosha? Haitoshi. Lakini hizi shule zinatakiwa ziwe kitu kimoja, wafanye kitu kinachoonekana, washirikiane. Hivyo hivyo hizi tasmini na taasisi, taasisi ya Kimwanza bwana haitoshi, taasisi ya Kitanga haitoshi, hata kama inafanya kazi, hizi kazi hazina athari. Mimi na taasisi ya Dar es Salaam tu, na Dar es Salaam zimegawanyika, mimi nina Jasuta, mimi nina nini, haitoshi hiyo. Lakini kila mmoja kakumbatia kiji sehemu chake, ili masilahi yasije hatimaye yakatoka mikononi mwake, kwa sababu
si lengo lake kupata radhi za Allah. Lengo lake yeye ni kungangania. Sasa haya magomvi hayawezi kuisha, yataendelea Waislamu. Qafaita ala alhusni alabqa فالورد تضوع وعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا.